Hezekia naye aliugua, na katika siku ya kuugua kwake aliambiwa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, utakufa utapona. Yes, shalom mtu wa Mungu. Kabla sijaongea maneno yote, kwanza nianze kwa kusoma maandiko haya katika Matendo ya Mitume, kwenye kitabu cha Biblia, Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36, inasema hivi: na mwanafunzi mmoja aliyekuweko Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, kwenye mabano yani pa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizotoa. Ikawa siku akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Sasa nadhani ongee kitu fulani hapa, pengine niongeze na andiko jingine hapa katika Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akisema, Bwana, kumbuka haya na kusii kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Sasa niongee maneno haya nimesoma kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 36, ambapo inaelezea yuko mwanamke mmoja alikufa, ila mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Kuna watu walianza kulia tu kwa sababu ya yale matendo yake mema, alivyokuwa amewafaa sana hiyo jamii. Alikuwa amewashonea wengine nguo, wengine kanzu, wengine walikuwa akiwapa sadaka. Achana na hii ambayo tuko kwenye dunia, ambao wachungaji wanaweza wakanakwambia, unipe mimi sadaka, unipe mimi sadaka, si ndio Mungu atakulinda, Mungu atakutunza? Hapana. Hata ukisoma habari za kina Kornelio, hakuwa anatoa kanisani, alikuwa anawapa watu sehemu ya sadaka. Yani alijaa matendo mema kwa watu, kiasi kwamba kuna watu walianza kutabika, kuhangaika kwenda kumtafuta mahali alipo Petro, ili tu aje amfufue huyu ambaye ndiye Dorcas, amfufue tu kwa sababu ya matendo yake mema. Mimi nawahakikisheni hii staili ambayo naiona sasa imetapakaa ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa hivi kiongozi yoyote ikisikika taarifa za yeye kufa au aidha amekufa, basi kuna watu kwao ni sherehe, yaani wanafurahia sana, hawaoni kwamba kuna namna yote. Na zaidi unaona wanasema tushukuru kwa hiki kichache ambacho Mungu basi ametutendea Watanzania. Lakini wengine wanasema kifo ni kifo tu, msizoe taharuki mitandaoni. Sasa hii nataka mimi niongee haya kwamba ni tafsiri mbaya sana kwa nchi yetu hii ya Tanzania, ambayo sasa watu wanafurahia kufa kwa viongozi, lakini zikisikika tetesi za kiongozi fulani ipo kwenye hali fulani, hadi amekufa au haonekani. Sasa kwa mfano hata rais wetu, mpaka hapa watu sio kwamba unawaona wengi wakiwa wanaonyesha huzuni au kulia, wakiwa wanaonyesha kulia kwamba kwa kweli, hapana. Kwa mfano kifo cha JPM kiliwaliza Watanzania wengi. Mimi nakuhakikishieni na ninachosema kwamba yako maisha ambayo hutashawishi watu wakulilie, hutashawishi watu. Na whether pengine kuna wengine wanasema kwamba mtandaoni huwezi ukatoa takwimu kwa kupitia mitandao, lakini mimi nijuacho, mitandao kwani natumika na wanyama, sina watu, natumika na watu. Ila sasa hivi utaona comment nyingi za ambazo zitakuwa zinajaribu kuonyesha mwache rais wetu, mwache, nyingi ni za ukanda ule wa wenzetu wale ambao kwa sehemu kubwa, kwa kadri sinavyokuwa tunapitia kasia na maumivu hapa na pasema, hiyo ndo amani, tuitunze amani ya nchi. Nasema hamna shida, ila niwaambiacho tu watu mlioko duniani, wanadamu, niwaambie kwamba fahamu tu kwamba hutaishi milele duniani. Sasa swali linakuja, siku utakapokuwa unaondoka, kuna watu watafurahi au watu watakuwa wanahuzunika? Kwa sababu ile mioyo ya watu inapokuwa inajaribu kulia zidi yako na kusikitika juu yako, ile ni dua kwa watu kwamba ikiwezekana, Mungu, mtu huyu hebu fanya jambo, ikiwezekana. Sasa hivi wako watu ambao Magufuli watakonea, lakini watu wanalalamika sema, Mungu huyu tutampata wapi? Mfufue tena, muamshe tena. Yaani mpaka leo bado kuna dua za watu. Sasa tunawaona hawa mnaojiita marais sasa na ushirikiano sana na hao wakubwa wa dini wanaouzia mafuta, sio wanauza mafuta ya upako.
na mnawaita kwenye sehemu ya visherehe vyenu, wanakuja wanaomba maombi na kuwatabiria mambo mema, lakini ona yanayowakuta. Ona yanayowakuta sasa haieleweki, mnaugua na kuumwa. Lakini hao si ndio ambao pengine mnawaamini kama ni watu wa Mungu? Kama ni watu wa Mungu, kwa nini wasingetoa hayo magonjwa yanayowataabisha kwenye miili yenu? Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hebu nisome na andiko hilo. Nisome na andiko la katika Warumi mahali fulani hapa. Nikusomee maandiko haya kadhaa. Hivi wewe siku utakapokuwa unaondoka au utakapokuwa umekufa, watu watalia au watu watafurahi? Mimi sithibitishi kwamba moja kwa moja rais labda amekufa, ila nisemacho tu, wanadamu tujifunze, matendo mema ndiyo yatakayosababisha Mungu kukutizama. Matendo mema ndiyo Mungu yatakayosababisha kukutizama. Kuna watu mtakufa kama afavyo mbwa mfu, yaani watakuwa watu wanaona afadhali ana alikuwa anatubwekea tu hapa. Sasa nilisoma hata kitabu cha Isaya huko ambapo nasema Hezekia naye aliugua, na katika siku ya kuugua kwake aliambiwa tengeneza mambo ya nyumbani mwako, utakufa utapona. Sasa kuna watu inawezekana mnaamini sana, hata kama mnafanya utumbo na vitu vya hovyo mnataka msifiwe, mpongeze. Ninawaambia nitengenezeni mambo ya nyumbani mwenu, mtakufa wala mtapona, hakika nawaambieni. Katika kitabu cha Warumi 2 mstari wa 9 anasema riziki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bado utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Nisome na kitabu kingine hapa pia katika Ufunuo 13 mstari wa 10 anasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atakufa kwa upanga. Mtu akichukuliwa mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atakufa kwa upanga. Niongezee na Warumi 6 mstari wa 23 anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali kalama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Usizani kana kwamba mtaishi milele. Watu wabaya ambao mmejihisi kana kwamba dunia ni yenu na mnakuwa mnatoa vitisho kwa kila ambao watakuwa wanajaribu kusema mambo haya hayafai. Mmekuwa mnainuka mna kejeli na dharau, mamlaka. Sasa tutii kwenye kipi? Kwenye watu wanatekwa, watu wanauawa, tutii tu. Naambieni msihisi kwamba nyinyi ndio mtaishi milele sana. Msijipe vyeo ambavyo visivyo wahusu. Andiko anasema mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Sasa endeni kutishatisha watu mkaishi labda nyinyi mtaishi sana milele. Niwaambie tu kwa haya yanayoendelea yawafunze. Sasa hivi kila kiongozi akiondoka basi CCM watu wanafurahia. Wanasema tushukuru Mungu kwa hiki kichache. Niwaambie tu kuna uwezekano wa kutengeneza na kurejea na kurudi upya. Sasa ni viongozi wengi ndio waga mtaki kukiri. Sema nguvu tu ile tumie kwa inaendana na tukio. Nyuma mlisema ile ilikuwa ni AI. Sema hamna shida. Tuendeni mbele. Mbona Mungu atachafua tu usemi? Sasa hivi kuna alipokufa kiongozi mwingine yule Mhagama, Chengela anasema alikuwa anaumwa. Huyo anasema waziri mkuu anasema alikuwa haumwi, alikuwa yuko vizuri kabisa. Anasema twende mbele. Kila mtu atachanganyikiwa kivyake. Watanzania wengi au Watanganyika wengi wamekuwa wanasema hivi, kila mtu atachanganyikiwa kivyake. Nishie kwa kusema asante na hongera kwa kunisikiliza. Ni sauti mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, unasema tengenezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito yake. Tazama Mungu mhukumu wa kila haki wa kila mtu yuaje na malipo. Na hii ndio maana neno Maranatha.